nne ni juu ya usafirishaji haramu wa binadamu. Ambapo tunafahamu nchi na serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kudhibiti biashara hii haramu ya binadamu, lakini bado kuna changamoto. Sachela Kongola ana taarifa zaidi juu ya hili. Wadau mbalimbali wa masuala ya sheria na udhibiti wa uhalifu nchini wakikutana jijini Arusha kupatiwa uelewa na mbinu za kudhibiti usafirishaji haramu wa binadamu. Madhara ya biashara ya usafirishaji wa binadamu ni makubwa na ni tatizo la kidunia, na hivyo utatuzi wake unahitaji juhudi za pamoja na shirikishi. Ninyi washiriki wa mafunzo haya mnao fursa ya kipekee katika kuelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Na kupitia tafiti mbalimbali tumeweza kubaini kwamba wahanga wakubwa wa biashara hii ni watoto pamoja na wanawake. Na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya UNODC ya mwaka 2020 ambapo 65% ya wahanga hawa ni wanawake pamoja na watoto. Uelewa mdogo wa jamii kuhusu tatizo hilo unatajwa kuwa sababu ya kuendelea kuwepo kwa matukio hayo. Elimu haijawafikia walio wengi, matokeo yake unakuta mpaka hata familia zenyewe unakuta familia zinahusika. Unaweza kukuta mtu anasaidia kuweza kumsafisha mtoto wake kwa kupewa hadi ndogo ndogo au kwa kurubuniwa kwa ajili ya kupewa labda amepewa hela ndogo. Changamoto hiyo ya uelewa imetajwa pia kuwa kikwazo hata kwa mashauri yanayofikishwa mahakamani. Kwanza anayefanywa vitendo hivi haelewi kwamba ni kiukaji wa haki zake kama binadamu. Na pia wasimamizi wa sheria walikuwa hawaelewi viashiria vya makosa haya. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wamekuwa wanaripotiwa, ni wachache ambao wanapelekwa mahakamani. Kumbuka kwamba hakimu yeye ni mtu ambaye anakaa kusubiri mwendesha mashtaka alete hati ambayo sengine utakuta ina changamoto. Kusubiri mashahidi waletwe ambao baadaye unakuta nao wana changamoto au wanatofautiana na ushahidi tunaoutegemea. Mafunzo haya yametolewa chini ya shirika la TRI na serikali. Sechela Kongola, TBC, Arusha.